tunampeleka hospitali za mjini. Na leo tunajua kwamba kuna lile gari la jioni ndo nataka tuende pale nikaweke mipango vizuri. Katika maisha yangu yote siku sikuwahi kutegemea utaniambia maneno kama haya. Sikuwahi kudhani kwamba kuna siku utaniumiza kiasi hiki. Please Maria, nipe nafasi nyingine. Maneno yako yananiumiza, yananipa kidonda kikubwa sana. Naumia. Ebu, niondole uchuro huko. Unalia nini? Ebu ondoka. Ondoka Felix. Ondoka. Nenda, nenda, nenda. Tafadhali, naomba uondoke. Ondoka. Yani na hasira nimekosa kichwa. Yani nimekosa kichwa hivi hivi. Wewe nakuomba Eva please, cha usiku mnyamazishe. Nakuomba please, yani na hasira nitakapiga katoto kanyamazishe. Nakuomba cheusi mnyamazishe. Please. Wewe. Yaani na hasira nitakapiga kanyamazi. Naomba mnyamazishe mtoto wako. Wewe kwani kimekukuta nini wewe? Una nini? Asa unasemaje umechoka? Mimi niko hapa kukusaidia. Mimi ni dada yake, lazima utanisikiliza. Ni wajibu wangu kumsaidia. Na kukusaidia na wewe. Sikiliza. Niachie. Akirudi nitaongea naye. Sawa nje. Lakini Ana, asipopatikana kesho, na asipopokea simu, mimi lazima niende polisi. No. Naira si mtoto wa miaka miwili yule anti. Naira ni mtu mzima. Nina uhakika alipo ameamua awepo. Na mpaka sasa hivi anajua kwamba natakiwa arudi nyumbani, lakini kaamua kukaa alipo. Kwa sababu ni mtu mzima na akili yake yule. Mimi naamini atarudi. Itabidi tuende polisi kwa sababu siwezi kujua kapatwa na nini, anafanya nini huko aliko. Na kuomba Mary, hebu acha kumsumbua mwanangu. Unajua mwanangu amechoka na kelele zako. Acha kelele, unajua wanaume hawapendi mambo ya makelele makelele. Weva, hebu nipe wewe mwana sisi. Safisha kila kitu kilichokuwa hapa. Hakuna mwenye haja na hii mitakataka hapa wala hiyo keki. Keki yako utaila wewe mwenyewe. Nashukuru sana kwa upendo wako. Kachi, you're looking good, mpendeza. Yeah. Felix, najua kwamba mapenzi yanachanganya sana tu, hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi yananichanganya. Lakini sikujua kwamba wewe ndio umekuwa mabaya kiasi hichi. Umefanya nini wewe unamuomba? Eva. Kwa hiyo mimi umenizalau unaniita mimi jeshi la akiba ndio? Ah, sio kwa nia mbaya. Ila si kama mapambio tu. Afadhali babamu. Yaani naomba unisaidie. Naomba muongee naye dada yenu. Yaani Naira sasa hivi amevuka mipaka. Naira analala nje siku mbili. Hii adabu ya wapi? Eh? Yaani naomba mumsaidie tu. Naira. Anita? Mhm. Nani ameajiliwa kwenye hii ofisi kwa jina la Anita? Juma. Yana sikwambie mtu. Hapa nilipo nina stress. Hii ni mida ya kazi. Unafanya nini sasa hivi? I need you out of my office right now. Hauni mwenye kama unajitia aibu? Yaani sitaki kuamini kwa tukio lile niloliona pale. Vivian, watu ndani tunayajua mengi, tazio tunakaba. Watu tunakaba. Naira nakupigia muda mrefu. Sumpokelesi. Asante kwa kunijali. Asante pia kwa kufanya zawadi yangu. Poleni
lakini mtoto anaonekana amekula chakula chenye sumu. Lakini wazo lako la kuoa na kuwa na familia liko pale pale. Ndoto yangu lakini wanawake wote naokutana nao wote paswa vichwa akili zao mbovu hizo. Uko wapi? Melala. Mr. Thomas bana, hebu acha masiara. Mimi macho yangu katika hii ofisi sijaona chochote na wala sitegemei kuona chochote katika hii ofisi. Yupo mtu hapa. Tusizunguke zunguke, Mr. Thomas, niambie nani mtaje. Maria. Maria? Yes. Hivi naira uoni? Si upo mundani? Kila siku na shudi ya dadako natoka na lia na rudi na lia. Kisa ni wanaume, kisa ni mapenzi. Unakurupuka ndako na hapi. Uyu Maria uyu mpika chaya na safisha hizi ofisi. Acha kunitharau bana. Frenki, muangalie Maria kwa jicho la tatu. Shida yako moja semeni, unapokuja kwanza sehemu kwanza ujue utaratibu. Unakuwa na haraka haraka kama vile unaongea choo cha makuti. Na mvizia bila baki peke yake huko ndani. Leo nitaka vijitoa akili. Leo nikusaidia hata mimi naweza tu kuchambua. Ah, asante. Unataka kuondoka? Oh, yeah. Lakini no. Hakuna lingine. Samahani kwa usumbufu. Okay. Una uhakika au una lingine? Akaniita akaniambia nimsindikize hospitali. Sasa mimi ningekataa. Hivi unajua unaponipandisha afya? Hi. Wewe, Antoba? Kwani wao mjui yule mchelewa hajafika mpaka sasa hivi? Nakajua wewe. Hivi unakajua kato tokanita? Hmm? Unakajua kanita? Anita. Ulinda. Na. Anita. Oh my god. Sio kwa nini kana chelewa yani? Anita. Kwani? Ana shida gani? Wewe haujui? Nini? Mama yake anaumwa. Ndio maana anachelewa kila siku like. Wewe, mbona unajia kuniambia? Ndio. Sikia. Mjomba msabiri. Okay. Wala mishwa. Afna kwa lita mbili. Na mimi? Wewe. Pereka pale na... Na wewe. Okay. Ule, sasa tu kwa pale? Hapa mwazi mzima. Mzima afu unatamani usife. Isha yako, utakwa ndia kuishi tu milele. Tusiende nyumbani. Boss. Nimetumwa na Frank nikuletee. Oh, asante sana. Hai. Maria, uko poa lakini? Niko poa boss. Unajua Maria, unaonekana ni binti fulani mrembo ambaye umelelewa katika maadili mazuri sana. Asante sana boss. Karibu sana. Naona umevaa chini yangu hapo. Nimefurahi, nimependeza sana. Asante sana. Unajua ni muhimu, ina maana kubwa kwangu na asante kwa kunijali. Asante pia kwa kufurahia zawadi yangu. Endelea na kazi. Shukrani. Sina kuombea kila la heri rafiki yangu, fanikiwe, furaha yako iongezwe. Ambona kila la heri. Hatari.
Vipi boss? Kuna lolote?